Karibu smartgaintz. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, kumbuka tunajifunza pesa mtandaoni pamoja na teknolojia. Siku ya leo guys, nitaendelea kuelezea njia 10 bora za kutengeneza pesa mtandaoni hasa ukiwa Tanzania. Na kulenga wewe Mtanzania ili uweze kunufaika na pesa mtandaoni. Nafahamu guys, watu wengi unaposikia pesa mtandaoni, akili unayokuja kichwani unaamini ni utapeli au ni kitu ambacho hakiwezekani. Sipingani na wewe kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wapo ambao niliamini kitu kama hicho. Lakini leo kupitia smartgaintz nitaweza kukuelezea njia nzuri za kutengeneza pesa mtandaoni ukiwa na simu yako au laptop yako au tablet yako. Mwisho wa video hii guys, nitakuonyesha tips na njia bora za kutengeneza pesa mtandaoni ukiwa kama wewe ni beginner au ni mpya katika pesa mtandaoni. Njia hizi guys nitazieleza kwa ufupi, lakini nitaanza kuupload video moja baada ya nyingine, jinsi njia moja baada ya nyingine unaweza kunufaika nayo. Njia ya kwanza ni vlogging and blogging. Napoongelea vlogging and blogging, naongelea kitu kinaitwa YouTube and blog or website dealing. Kwa vlogging inasimama badala ya YouTube, then blogging inasimama badala ya bloggers au website dealing. YouTube it means una upload video zako kupitia YouTube channel yako, then unaingia katika monetization. Nimesema sitoeleza sana, nitaongelea kwa ufupi. Pia blogging ni hivyo, una upload maandishi yako au unapakia maandishi yako, content zako zinazowasaidia watu katika jamii, then unaingia katika monetization, unaanza kulipwa. Ni kiasi gani unalipwa guys? Ni kulingana na channel yako au ni kulingana na website yako, inadili vipi na watembeleaji wako. Nitakuonyesha tips mbalimbali katika video inayohusiana na vlogging and YouTube. Njia ya pili guys ni affiliate marketing. Napoongelea affiliate marketing, naongelea kitu kinaitwa advertising. Unapokuwa online guys, unapata chance ya kuwa affiliate marketer. It means unachukua bidhaa za kampuni fulani, kwa mfano Amazon, unazipromote katika site mbalimbali, kwa mfano Facebook, Instagram, TikTok. Then baada ya watu kuja katika njia yako na kuweza kupurchase au kupata zile service, unapata pesa by commission. Kwa ndivyo affiliate marketing inafanya kazi. Njia ya 4 guys ni freelancer. Freelancer hapa ya kuhitaji wewe na ujuzi fulani ili uweze kufanya kazi ya freelancer. Freelancer ni mtu ambaye anadili na kufanya kazi online. Kwa mfano app designer, website designer, logo designer, photography na watu wengine. Na zipo application ambazo zinakupa chance wewe ya kujiajiri kulingana na hizo kazi za online. Kwa mfano Upwork and Fiverr ni application ambazo ukijiunga au ni website ambazo ukijiunga moja kwa moja unatumia ujuzi wako na unalipwa. Google Translate, translation. Unapokuwa na uzoefu wa kutranslate, kule kuna kazi zinapostiwa, unaingia mkataba naye, una translate kama ni maandishi au sound yake, mwisho wa siku unalipwa kulingana na kiasi ulichoelewana naye. Njia 5 guys ni online platform. Guys, kuwa makini katika hii ndio njia ambayo imespread sana Tanzania na ndio inafanya watu wengi waone online ni utapeli. Online platform ni kama mringanyo fulani uliotengenezwa kujumuisha watu fulani ili waweze kufikia malengo fulani. Online platform kwa nini zina affect watu na kuleta kwamba ni utapeli, online ni utapeli? Kwa sababu mtu anapojiunga na online platform anafanya kazi kwa nguvu, mwisho wa siku hapati chochote. Kwa mfano ilivyoanza online platforms kama Global Emotional Alliance, Smartera, Super Life, Mura Empire na nyingine nyingi. Watu wengi walikuwa wakijiunga, mwisho wa siku wanaona wenzao wananufaika na wao wanufaiki, wanagundua au ni utapeli na ni uongo. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa mfano kama sasa kuna platform inaitwa Idea Beta. Ni platform nzuri sana ambao unapata by commission. Takupa link utajoin. Nimeielezea I think kwa katika video iliyopita.
Njia guys, katika online platform unapojiunga mapema ndio unatengeneza kipato. Ile ukiona umechelewa ndani ya miezi miwili online platform yoyote, achana nayo, subiria ijayo. Na be invest pale ambapo umelizika nayo, umelizishwa nayo. Ukirizishwa nayo, invest, then baada ya siku tengeneza pesa yako, itakapopotea no umetengeneza kipato chako. Nafikiri nimeeleweka kwa njia hii. Njia 6 guys inaitwa online business. Online business kwa ufupi ni kuuza na kununua. Unauza vipi na kununua bidhaa? Kwa mfano, unapouza actual product kwa mfano simu unauza online, hiyo ni online business. Simu, nguo unauza online. Mwisho wa siku ile online market inakusaidia wewe wateja wako kufikia vile vitu vyako au services zako ulizonazo. Nafikiri inaeleweka kwa ufupi zaidi. Nyingine inaitwa online surveys. Is online surveys guys, naweza nikasema zinalipa kwa kiasi kidogo sana. Ni hela ambayo itakusaidia labda maybe kwa voucher na hela nyingine. Sitoelezea sana online surveys kama vile premise, unaulizwa maswali kuyajibu unapata point fulani then unatengeneza pesa. Njia nyingine guys ni Bitcoin and Forex au cryptocurrency and Forex. Watu wengi wanaamini Forex ni utapeli na ni kitu ambacho hakipo. Kama ilivyo kawaida guys, unapouza na kununua mazao, ndivyo Forex au cryptocurrency ipo. Kwa mfano, unanunua mazao yakishuka bei, then unauza yakipanda. Hivyo hivyo katika cryptocurrency na Forex, tunanunua coins au sarafu au fedha. Kwa hiyo tunaweza kuangalia kwamba katika cryptocurrency tunadili na kununua coins, afu then katika Forex tunanunua fedha. Kama tunavyofahamu coins na sarafu au fedha zina tabia kupanda na kushuka. Kama tuwezoona juzi dola moja ilikuwa 2600, leo hii ni 2300. It means kama umenunua leo 2300, ikija kupanda tena 2600, utapata kiasi fulani kama 300. Hivyo ndo tunafanya katika Bitcoin na Forex. Lakini kuwa makini kulingana na kwamba watu wengi wanatumia njia hii kutapeli watu. Subiri video inayokuja, nitakuelezea kwa ufupi kulingana na uelewa wangu kuhusiana na Forex and cryptocurrency. Kama una swali guys, unaweza kuuliza katika comment. Nashukuru kwa kunisikiliza mpaka hapa nilipofikia. Nilikuahidi kwamba nitakupa tips ambayo itakusaidia kupata kipato online hata kama wewe ni mgeni na una skills yoyote online. Waweza kubonyeza link katika description ukaweza kupata fursa hiyo. Asante na karibu tena katika channel yetu ya smartgaintz. Kuwa na siku njema.